tatu, akili cha ufiati kama choni yake. Makwaka? Kasyoki! Ala! Enyewe bado mwaka ni mupi, mpaka uko na kichokonoo. Mimi hapo gladi bwana, na hii haiti kichokonoo, inaitwa kipakataka kipataka hiyo tu na unaenda unazafiri? Hapana, nazafiri, niko area natafuta studio. Hii nini umebeba kwa mfuko? Mistari. Yes. Kwa hivyo pia umeamua kwa upgrade ukwe msanii? Wasanaa ya silaha. Uko na jamii ya msanii? Kawa shapa na mapunduki na makofia kapi lao kifaa ya kujitunga. Wewe una umesikia mwenye MC anasema mtaani? Wanatutushi. Eh? Eti maliriki zetu ni za upushi. Na wao wenyewe wanafanya ile kitu mtaani kama mambuzi. Are you joking? Lingot. Eh? That's what I'm saying. Makwaka. Ukuje nikupeleke kwa studio za Ngoma TV. Can it afford me? Ya vile afford me Ngoma TV. Bora tu uimbe content yao. Kasyoki twende nayo. Eh? Mapema ndio best. Unaweza flow? That is my thing. Your thing. Yeah, that is where. Utafuta beat. Utafuta beat. Sio producer Kasyoki. Chupa producer Kasyoki. Twende nayo basi. Tell me up on the. Hebu flow na inisikie. Hebu flow na inisikie. Hebu flow na inisikie twende nayo. Okay. Eh. Aya. Aha. Content ni yangu ama mori wananipatia yao. Ni Ngoma TV ni mambo ya kwa upgrade. Mambo ya kwa upgrade. Okay. Ah, ni kwa upgrade tu. Eh, kwa upgrade. All right. Producer Syox, turn me up on the headphones, bro. Turn down, turn down the noise, my G. Okay, man G. 20. Upgrade, took you upgrade. Adi? Upgrade, took you upgrade. Uh-huh, took you upgrade. Shema, upgrade. Okay, took you upgrade. Huko nyuma. Wapi huko? Nyuma gani? Nyuma yangu ni ukuta, unasema nyuma gani? Upgrade, alright. Took you upgrade. Huko nyuma mikono. Nduru. Wewe ngoja makwaka, sasa ndulu gani tena? Mikono yu. Nini watu mnaambia baba yetu wainue mikono na wapike nduru ndo muwaimbie simu bila kusikia. Can you sing content? Content. Sasa niimbe nini pa? Wacha basi. Sema upgrade tu kwa upgrade. Wacha nikupee content. Sasa kwa mfano eh? Njo. Kama Ngoma TV subscribe eh? Njo. Ako Ngoma TV value. Yes. Asi upgrade. Yes. Aingie Ngoma TV plus. Yes. Ngoma TV yenyewe inamjenga Ngoma TV max. Are you serious? Twende naye sasa. Upgrade. Shika microphone. Tuko upgrade. Ona, subscribe bro. Kama huko value tunakupeleka plus. Ukiupgrade plus tunakupeleka max. Ukiupgrade max tunakupeleka super. Upgrade. Hapo sasa. Upgrade. Hadi upgrade tuko. Tuko upgrade. Hapo na funga basi tu sasa. Funga basi tu. Microphone hiyo. Okay. Okay. Niko na manyumba, magari, pesa kama pushi. Niko na watu wananipenda marembo kama kiteri. Wote ninapatilisha kila kitu ninafanya. Punguza mbwembo, leta fumbe, chafua mtaro. Hola manji. Turn me up on the headphones bro. Basi tu yote hakuna kitu nimerekodi. Eh wewe. Si Ngoma TV ilikuwa tick. Basi tu upusi tupu. Sasa unataka usaidiwe na nani kama kuna mangali mingi? Kuna pesa kama kidheli? Sisi ni mbwembo ya bulipo kwa. Mbwembo gani? Sasa kwanza kwenda mbinguni juu ya kunanganya kwa lab. Si ni muziki. Muziki gani? Hangi ni Kasyoki sita toka wende wewe, toka. Si unawoka. Wait till my time. But you can guess I'm going to watch. Makwaka, imba vitu za kawaida. Ambia watu umefungiwa nyumba kila kitu kwa kwa mvuko. Ambia watu hauna chochote mbele nyuma. Wewe sasa unaishi na nyumba yako, mnatembea pamoja kwa njia. Watu wakienda mbangu, wewe unaenda mbangu. Ati uko na mangali, uko na pesa kama kidheli, uko na nini? Upusi. Wewe ni fanyia hivyo bwana. I can't forget the hustle na weka kwa hii kitu. Hashtag upgraded nika. Hashtag pussy happiness to the world. Hashtag my Western people love me. Hashtag yapo inje kwenu. Hashtag you, I'm the next upgraded package.